Sandra, najua kuwa unipendi, lakini nipo tayari kusubiri hata miaka 100 nikiamini kuna siku utanipenda. Ni kwa sababu siwezi kukuacha wala kukusahau, na kama itatokea utaniacha, basi situkaa nikapenda mwanamke yeyote yule katika ulimwengu huu. King. Hapana Sandra, naomba usiongee chochote kile. Hebu niache niongee aliyopo ndani ya moyo wangu. Nipo tayari kufuata chochote kile ambacho utachoniambia, lakini isiwe swala la kukaa mbali na wewe. Na kuhitaji katika maisha yangu. Siwezi kuishi bila wewe Sandra. Wewe ni mwanamke pekee ambaye umenifundisha nini maana ya upendo. Tafadhali, naomba ubaki kuwa mke wangu, kipenzi cha moyo wangu. King. Sijui ni nini kinachoendelea katika akili yako, lakini kiukweli siwezi kukupatia mapenzi ambayo wewe unayahitaji, na siwezi kuwa mwanamke wa future yako. Kim, mimi sikupendi, na nakupenda kama rafiki tu na sio kimapenzi. Kim, ni yari nikuumiza sasa hivi. Unaweza kukaa sawa kadri ya siku zinavyozidi kwenda, kuliko nikudanganye alafu ndio leo ukaumia tena. Mimi sidhani hata kama kuna siku moja nitakuja kukupenda Kim. Naomba unielewe. Lakini maumivu ni sehemu ya maisha yangu, na kinachonifurahisha ni kwamba naumizwa na wewe, mwanamke ambaye nimekuchagua katika maisha yangu. Hiyo ni furaha tosha kwenye moyo wangu. Lakini usikubali ukakaa mbali na maisha yangu. Utanifanya nikawa mnyonge, nikajihisi mpotevu na kujilaumu kwa nini nimeumbwa katika hii dunia. Baby, nielewe, I want you my side. Tuishi milele, 'cause I need you anytime. Nakupenda penda wewe, nakutaka taka wewe, nakupenda penda wewe. Tafadhali, naomba unipe nafasi. Nakupenda sana. Nahitaji uwe mwanamke bora kwenye maisha yangu. Nahitaji uwe thamani ya maisha yangu. Tuondoke. Kwa hiyo umeamua kunifuata mpaka huko, si ndio? Sijaja hapa kwa ajili yako. Nimekuja hapa kumfuata Sandra. Sandra hawezi kwenda popote pale. Ni bora ukaondoka kwa usalama bila kuleta utata, kwa sababu siku hii ya leo nitakuvuruga endapo ukawa umeingilia mipango yangu John. Sandra nitaondoka naye na hakuna kitu chochote kile utakachonifanya. Sawa. Ondoka John. John. King. Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika. Uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita. Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again. Love me again. Nini? Unataka nini John? Tayari nimesha kuacha uendelee na maisha yako. Kuna haja gani wewe kunifuatilia? Unataka nini? Lakini sikuwa na maana hiyo. Sasa wewe maana yako ilikuwa nini? Umenikuta nimekaa na mambo yangu binafsi. Kuna haja gani wewe kukaa kuniingilia? Hivi
Wewe na mkeo Suzi, kwa nini hamwezi mkaniacha mimi nikaendelea na maisha yangu? Kwa nini mnaendelea kunifuatilia? Joni, nimechoka. Nimechoka na vituko vyenu. Naombeni mniache. Najitahidi nijipe likizo, moyo unakataa. Kisa moyoni kwangu bado unaishi, la kwako sijafaa. Ama wenzangu nalipiza, wanakuumiza nyuma. Amini kwako nimependa, roho inaniuma. Love me again, love me again. Sandra, nifanye nini ili uweze kukaa mbali na maisha yangu? Suzi. Suzi, unafanya nini? Unafanya nini? Naondoka John, ili nyinyi wawili muweze kuwa na amani. Suzi, calm down. Mimi na Sandra tulikuwa... Mlikuwa nini? Kila siku unaniambia maelezo yasiokuwa na mwisho. Nimenyoosha mikono. Hakika nyewe wawili mmeniweza. Mmoja kaniulia mwanangu. Wewe kila siku unaumiza moyo wangu. Asante. Asante sana. Mungu atanilipia kwa yote haya. Najitahidi nijipe likizo, moyo unakataa. Kisa moyoni kwangu bado unaishi, la kwako sijafaa. Ama wenzangu nalipiza. Niache John. Suzi, please. John, niache. Niache. Calm down. Wewe ndio uloniambia hutakuja kuumiza moyo wangu, lakini kila siku umekuwa mtu wa kuumiza moyo wangu. Okay. I'm so sorry. Ama wenzangu nalipiza, wanakuumiza nyuma. Amini kwako nimependa, roho inaniuma. Love me again, love me again, love me again, love me. Najitahidi nijipe likizo, moyo unakataa. Kisa moyoni kwangu bado unaishi, la kwako sijafaa. Unasubutuje kuingilia mambo ya dada yako? Wewe ilitakiwa ubaki hapa na mwenzio. Kule kwa Sandra kuna kuhusu nini wewe? Baba, mimi niliona usiku unaingia. Alafu yule ni mtoto wa kike, ndio maana nikamtoa kule. John, usinifanye mimi mtoto mdogo, kwamba kusoma sijui, basi hata picha siwezi kuona. Nilikukanya kuhusu Sandra. Kaa mbali na Sandra. Sawa. Mimi nafikiri uko sawa. Okay. Nitajaribu kuongea na manager ili kuona gharama zao zikoje. Kama tukishindwana basi tunaangalia ukumbi mwingine. Sawa. Mama, jaribu kuongea na baba. Jana usiku amempiga John, na yote hayo ni kwa sababu ya Sandra. Suzi,
au yameshapita. Hapa tunaongelea mambo mengine kabisa. John, ni kweli baba yako amekupiga tena? Mama, usijali. Ilitokea tu misunderstanding kidogo, lakini kila kitu kiko sawa. Kila kitu kipo sawa kivipi? Wakati jana Suzi, nimesema yameisha. Mwache yaishe basi. Kipenzi, swala la wewe kupunguza ukali kwa John, si tulishaliongea na ukaahidi kuwa utafanya hivyo. Imekuwaje sasa? Nasikia umempiga tena. Hivi umemuuliza kijana wako kwa sababu gani nimempiga? Au kwa sababu nimempiga mwanao ndio maana hujataka kujua sababu ni nini? Kwa sababu upendi mwanao aguswe? Hapana, mimi sijamaanisha hivyo. Ila mume wangu, sitaki haya malumbano yanayoendelea kati yako na John. Natamani tuishi kama zamani, kwa sababu hapo nyuma hukuwahi kumfokea, achilia mbali kumpiga. Kwa nini tusiishi vile? Haya mambo yote yanayotokea, yeye John ndo amefanya abadilike. Lakini pia hata wewe umefanya mambo yote yabadilike. Kila kitu ndani kimebadilika. Kwa hiyo basi, mkitaka amani itawale, tuishi kama zamani. Kaa, zungumza na mwanao, mwambie abadilike. La sivyo, hapa ndani ataona pachungu. Na kama amekuwa anajiona yeye na mimi ni sawa, basi nitamhamisha nyumba. Nina nyumba nyingi sana za kukaa, lakini niko nakaa hapa na mwanao ili mradi tu apate upendo wa baba, apate upendo wa mama. Lakini kama amekuwa, basi inabidi akakae kwake. Sawa, mimi nitazungumza naye. Sawa. Mimi natoka mara moja, naenda kuonana na Gega. Kuna biashara tunaenda kuzungumza. Haina shida mume wangu, mimi niko jikoni. Sandra, naomba unisamehe kwa sababu sikutarajia kukukosea. Unajua mara nyingi huwa sipendi kukuona ukiwa karibu na mwanaume yoyote yule, haswa John. Lakini naomba unisamehe kwa hilo. Mimi naamini Mungu ana kusudi juu yetu ya mimi na wewe kukutana. Na naamini kuwa kuna siku tutakubaliana na ukweli. Tutaishi pamoja mimi na wewe kama mke na mume. Nisamehe kwa kuwa nilishindwa kuzizuia hasira zangu. King, haina haja ya wewe kuniomba mimi msamaha. Mimi ndo natakiwa nikuombe wewe msamaha, kwa sababu mimi ndo nimefanya nyinyi wawili mpaka mkapigana. Unajua, kuna muda najihisi mtu mwenye hatia sana. Natamani hata nisingekutana na John, wala nisingekutana na wewe. Huenda nisingewapitisha kwenye njia ngumu kama hii ya sasa hivi mliokuwepo. Upo sahihi, lakini sidhani kama kuna haja ya wewe kujilaumu kiasi hicho. Ikiwa Mungu ana kusudi lake la mimi na wewe kukutana. Unajua, mimi na wewe tumekutana kwa hali ya tofauti sana. Na ndio maana najikuta nina hisia kali juu yako. Anyway, naomba unisamehe sana. Na uahili ni ishara ya upendo kwako. Lakini pia nahitaji msamaha kwako. Tafadhali, naomba upokee mambo haya.
King, hivi una akili kweli kwenye kichwa chako wewe? Unawezaje kumletea maua Sandra ikiwa unajua kabisa hakupendi? Siku nyingine jaribu kuwa makini sana kabla hujazungumza. Alafu haya ni maisha yangu binafsi, hupaswi kuniingilia katika hili. Sio kwamba anakuingilia, ila ipo siku huyu mwanamke atakuja kukufanyia kitu ambacho utajutia maisha yako yote. Sawa Mfalme Njozi, unaijua kuona future za watu. My dear, take care. See you. Mimi nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo kwenye biashara kunahitaji tu makini. Siku zote na kusisitiza hivyo mwanangu. Sawa sawa. Baba, Sandra amenipiga tena. Hivi, wewe Suzi, wewe una matatizo gani mwanangu? Hivi kwa nini wewe huishiwi vituko? Kila siku sababu inatoka hii inakuja hii, inatoka hii inakuja hii. Suzi, wewe ni mkubwa, sio mtoto tena. Hivi kwa nini sasa usikae mbali na Sandra? Kama unaona wewe kila siku ukikaa naye ugomvi, kwa nini usikae naye mbali? Mara leo ameniangusha, mara leo amefanya hivi. Hebu badilika bwana. Baba. Suzi, nenda chumbani. Lakini Chumbani. John, hebu zungumza na mwenzio, apunguze utoto. Sio kila siku analeta jambo lingine. Hii tabia mimi siitaki nyumbani kwangu. Hii nyumba sio kituo cha watoto. Kama mmechoka kukaa hapa, basi muende nyumba ya Tabata ukaishi na mkeo. Baba, hapana, haina haja ya sisi kuhama hapa. Mimi nitazungumza na Suzi. Lakini pia Sandra ni mkorofi. John, hebu tumia akili. Usitumie hisia. Wewe umeanza kuishi na Sandra muda gani hapa? Akili yake unaijua vizuri sana. Na ukishapenda haya kisimani umezama, kutoka ndo inakuwaga swala baya. Ni baya. Nalikuwa radhi kufanya yote nimridhishe, lakini atajali moyo kawacha usote, usiku wote mawazo atasilali. Sanani wakuniponya majeraha, sanani mwingine wakunipa hizi raha. Mwenzake chali sijui kosa ameniacha mataa na yangu hali. Sandra, Kama umekuja kuniuliza kuhusu Suzi, ndio nimempiga na sina maelezo ya kutosha ya kukupa. Hivi kwa nini kila siku unazidi kubadilika? Mbona unakuwa na tabia za ajabu ajabu hivi Sandra? Tabia za wanaume. Mbona haukuwa hivi mwanzoni? Eti Hizo tabia nzuri zilinisaidia nini mimi? Niwe na tabia mbaya, niwe napenda wanaume ni mimi. Na sitaki kuulizwa maswali kwa nini unakuwa hivyo. Ni maisha yangu. Naomba uniache. Najitahidi nijipe likizo, moyo nakataa. Kisa moyoni kwangu bado unaishi, la kwako sijafaa. Ama wenzangu nalipiza, wala kuumiza nyuma. Amini kwako nimependa. Ji, ina maana upo serious unanifukuza kwa sababu wewe malaya wako? Kweli? Wini, wewe mbona unapenda kujifanya mkaidi? Sikia nikwambie mama. Wewe ondoka kabla hajageuka hapa. Wewe huwezi kushindana naye yule hata mara moja. Mimi hapa siondoki. Kama ulinitoa mkononi kwa mama basi utanirudisha. Subiria akirudi unipeleke, atoki mtu hapa. Wini, hivi unajua ukiendelea kung'ang'ania hapa kitakachokukuta mie simu. Si umenielewa? Yule mimi namjua vizuri. Hana akili hata robo. Sasa ukiendelea kung'ang'ania hapa,
kitakachokukuta mimi sihusiki. Wewe beba begi lako, nenda nyumbani. Na mimi nasemaje? Hapa siondoki. Akija na kisu atanikuta na panga, akija na bunduki atanikuta na kifaru. Atoki mtu hapa. Kama Sali nilimweza sembuse huyo, siondoki. Aje atanikuta. Unajiamini mwenyewe? Aje namsubiri hapa aje. Haya, wewe jiamini, ila kitakachokuja kutokea mimi simo. Usije ukanihisi vibaya, nakwambia kabisa. Kwa heri. Ya kufurahisha yule mwenyewe utajuta. Aje, ndo namsubiri hapa atanikuta hapa. Baada ya harusi ya Suzy na John, kuna jambo lingine muhimu nataka kuwaambia. Mume wangu, jambo gani hilo? Kuanzia sasa Sandra na King ni wachumba. Kwa hiyo tendo la kuvishana pete litafuata. Kuna siri moyoni, nimona macho yako yana